Yo, what's up people? Moses Kenya hapa, ndani ya Meru County, Kenya. This is Ukulima Mamboleo na Mkulima namba mbili. Yani Eston ambaye pia ni jamaa wa interior and exterior design. Tuko hapa leo kukuletea bonge la documentary about modern day farming where you can utilize your small space to make the most and make millions. This is Moses Kenya. This is Amerucan TV. Remember to subscribe to our channels on YouTube. Twende kazi. Yeah, bananas everywhere as you can see. Mkulima namba mbili. This is a banana plantation here on American TV Mashinani. Na utaona pia amepanda young seedlings hapa za miti. This is what you call a jacaranda. And then bananas everywhere. American TV, Moses Kenya hapa ndani ya shamba pale kwa mkulima namba moja. Nishaanza kuona rent right hapa, but we are going to make sure you are very very well informed. Piga shughuli, piga aso, mandizi everywhere, macadamia plants, bananas. Mkulima namba moja pale pia naona anaendelea na ujenzi pale kwa shamba, na utakubaliana nami ni shughuli safi, ni kazi safi. Ripe bananas up here, right there in the farm, standing and ripening. Hawa watu wana chakula, wameshiba kabisa. This is It's called natural beauty here on American TV, Meru County, Ukulima Mamboleo. With Ukulima Mashinani, Mkulima namba mbili. Hapa kwake Mashinani. With the beautiful nurseries. As we wind it here in Meru, Mkulima namba mbili pale mmeona kazi safi anapiga hapa, ujenzi, ufugaji. Chakula cha kutosha. Modern farming methods. Work with American TV ujue jinsi ya kufanya ukulima mamboleo. This is Moses Kenya, American TV. Meru County. Remember to subscribe to our channels. God bless you so much. On YouTube, American TV. On Instagram, American_TV.ke.
subscribe, share, like, comment. Have a blessed, blessed day. Kile kashamba kake alikuwa anasema kindogo ndio aka. Kitu ya kustaajabisha anasema kakona kila kitu na unaweza vuna mamilioni. Mimi nitafuatilia. Naona hata mandizi imeiva kwa shamba juu ya miti bwana. Mkulima, tumerundi sasa tukiwa tumejipanga. Tukiwa tunakuona sisi vizuri. Mm-hmm. Ati unasema haka kashamba? Haka kashamba ni kidogo. Mm. Nilikuwa nimekaachilia for some time ndio at least rotuba ya mchanga irudi kamili. Mm. Sababu kalikuwa kameshaharibika mchanga. Mm. Nikapanga wacha kakae kimya namna hii, hakuna kulima, hakuna nini, nikaachilia kila kitu, mandisi nikaachilia, nikaachilia hata magugu kwa chamba. Lakini sasa nimerundi nikuwa full loaded. Saa hii hapa nimeona hii kasemu iko karibu na fence ilikuwa inapotea bure. Hii kasemu kuna miti, hapa kuna fence imekaribia, kuna mizizi imepita-pita namna hii, nikaona hii kachamba inapotea vule hapa. Atuwezi panda chini ya kivuli ya miti. Hmm. Sasa nimepanga hapa mimi naweka arrows kutoka kwa fence barabarani mpaka mwisho mahali mimi nakaa kwa kanyumba yangu huko chini kidogo. Hmm. Huko unaona ile mabati huko ndio kwangu, huko unaona ile mabati ni venye manyumba ichajazi. Unaona kuna magorofa huko chini? Kuna magorofa bwana, naona umejikasa na huyu mkulima bwana. Sasa huko chini? Sasa hii corridor mrefu inaenda na kando ya shamba ndio unataka kujaza arrow root. Hii corridor nataka kujaza arrow root. Mpaka huko mwisho? Hii corridor inaweza beba arrow root mingi sana. Hii kasehemu peke yake nimeketi hapa, nikasemu ya kitu kama futi 10, nikapocho ni ya kama 12x4. Mm. 12x4 hapa hii hili inaingia arrow root 60. Wacha ni wachukulia, 60? 60. Hiyo ni 60 plants. Eh. Ndiyo ako kaposhon Kenya anazungumzia. Kaposhon ninasikia kataingia 60. Hmm. Kataingia 60 ndiko katatoka seedlings za kuweka kwa hizo poshon zingine natengeneza with time. Hmm. Hata kama sitangoja hizi. Hmm. Ni bando nitakuja na arurusi zingine. Hmm. Ndiyo nipande hizo seedlings zitatoka kwa hizi na zingine zenye nitapanda zitaenda mahali ingine, sio lazima hapa. Hmm. Sababu sitangoja kwa sababu hata pesa nataka. Hmm. Sitaki mvua ipotee bure, sitaki maji ingine yetu ya project tuki ipotelea kwa mchanga bure. Mm. Kwa sababu haina mahali ya kwenda. Sasa naonelea hapa wakati nimepanda hii ile maji, kwa sababu kufunga saa ingine hata inanga vitu ya kufunga. Mm. Na inamwagika bure kama saa hii wakati wa mvua hivi, hiyo mchanga, hiyo maji inamwagika tu. Mm. Na isaindi mahali. Mm. Naona wacha niwe naangusha hiyo pipe hapa, inajaza hizi mabawa za arrow roots zinajaa maji. Hata kiangazi kikuja. Mm. Mimi nitakuwa na maji hapa. Huyo ni mkulima ndava tu. Na unaona kitu ya kushangaza, anajifanya mshamba na naona kuna gadget iko kwa masikio. Hii mkulima namba 2 mambo yake ni fani kidogo. Mshamba sana hivyo wanafikiria hata wakiniona hapa. Hii kagitu iko kwa masikio. Ni ile wanaitaka Bluetooth wakuwa huko town. Ati wanakula ngoma hapa, ati maniu wakicheza, ati wakipukuzo oleguna. Wakipukuzo oleguna mtu anasikia tu hata akua kwa chamba. Hii oleguna ameenda. Kwani huyo oleguna, awataki oleguna akae kwa mpira. Wamepanga oleguna hata akuje huku kusaindia sisi kwa chamba. Mazai mwanzako. Chaza, hapa ni kulima pole pole. Tulime arrowroot. Raundi sio kulima arrowroot peke. Nikitoka hapa kwa arrowroot niko na flower gardens pande ile. Ninauza seedlings za maua. Kwa hivyo wakutafute. Watanitafuta kwa seedlings za maua. Wakitaka seedlings za vitu kama passion fruit, yellow passion, purple passion, wakitaka cinnamon, zile matunda wanaitaka za ndamu. Hizo zote mimi nakuza hizo. Wakitaka makandamia, hii moranga 20 na hizo zingine. Pando wananitafuta mimi natengeneza hiyo yote. Umesikia vizuri hapo, huyu jamaa ni mkulima namba 2 actually kutoka kwa Moi, kwa sababu ukitaka matunda za aina zote unapata kwake seedlings. Hapo wakitaka export ya papai wanakuja, wakitaka papai ya Kimeru ile indigenous yetu tumezoea kukula huku.
Ingine inakuwaka mzuri sana wakati wa kutengeneza pudding. Wakitaka hiyo wanakuja. Wanakuja hapa watapata seedlings za hizo zote, hata wao wakapande wakuwe mkulima namba 3 na 4. Tu imechukuliwa. Mimi tu ilichukuliwa. Na Moi alichukua 1. Moi alichukua 1. Umesikia kutoka kwa Guiji hapa, agriculturist mwenyewe, anaitwa. Sio hii ni kubatisha. Waambie mimi ama professor, hiyo ni profession yangu ama agriculturist, hiyo ni kusoma, nimesoma, nimeingia klasi university, nimefunzwa na lecturer, ninajua agriculture ni nini. Hiyo ndio kazi yangu ama agriculture consultant here in Nyaki East Wand. Na Meru wazao, ama an agriculture consultant, ama landscaper, and an interior and exterior designer. Nikitoka kwa chamba hapa, mimi naendaga kufanya kazi ya kupaka rangi, kazi ya kutengeneza viwanja, ndio unasikia hata maua nakuza wapi? Hapa. Nakuza hapa. Hiyo ndiyo maana tunasikia Zebra Graphics imetamba kule. Ndiyo, hiyo. Sasa Zebra Graphics, mimi ndiyo ile njamaa mwenye Zebra Graphics. Na nakuaga na timu yangu, ni venye timu yangu saa hii iko kazi na mimi niko hapa jamba. Mimi nimesema wacha wafanya kama usiko. Ndiyo hii mpua izipotee bure. Ndiyo hiyo. Sasa, wazee waambie wakitaka kukupata. Wakikutaka sana sana. Kwa mitandao ya kijamii ama kwa contacts nini, tutakupataje juu kuna watu saizi wanamalizia manyumba haraka haraka kwa sababu ya Christmas. Sasa saa hii wakitaka kupata jamaa wa Zebra Graphics, huyu jamaa anaitwa Eston Dereva. Ni gwinji wa upande wa rangi pande hii ya Meru. Hata Nairobi anafikaga huko bando kufanya painting. Hata Mount Kenya Dura kote experts wanamujua. Wanapiga simu yake ni 0716 352567 0716 352567. Wakikosa dereva kwa hiyo namba, wanapiga 0734 598969. Hiyo inakaa kama ya customer care, hata wakisikia ni customer care ya Zebra Graphics hiyo. Okay, sasa mmesikia vizuri, na hiyo namba mtaiona hapo chini, tutaiweka pale. Na wanaweza ingia hata kule kwa Facebook, wana search for Zebra Graphics. Aha, mkulima namba 2 mtampata kwa Facebook kama Zebra Graphics page pale. Wanawasiliana nawe pale, wanakufanyia text messaging hapo ama wanafanya text messaging hapo ama WhatsApp. Ama WhatsApp, wanaingia WhatsApp the same number. Hiyo 0716 ndio iko kwa WhatsApp. 163-525-567. Wanasema mahitaji yao. Wanapata majibu hapo. Shukran sana. Na rejea kwako. Wacha niwaonyeshe makadamia, niwaonyeshe mandizi kidogo. Alafu tuje tumalizie hapo, si ndio? Haya, sasa mkulima namba 1 pia umesikia ni Guiji upande wa interior and exterior designing. Na tunapiga shughuli hapa ili kuencourage vijana. Ukiwa pale mtaani unasema hakuna ajira, hakuna kazi, serikali saidia, sina kakitu, hatio ngumi ni boxe. Hiyo maneno yote, pia kuna kazi zingine tunafanya huku mashinani na unapata wazee wamekafunga huku. Wewe ukikaa base pale ukishikisha, utastukia jamaa na park Prado hapo akiwa ametoka huku mlimani. Kwa hivyo angalia, watch American TV, get inspiring content, be inspired. This is Macadamia Plant hapa kwa shamba la mkulima namba 2, na tutaendelea kupiga lap. Unaona mahindi imeanza kwenda juu pole. Mimi ni Moses Kenyo, kumbuka hii ni American TV. Jiangalia wewe mwenyewe. Yeah, and of course, lest we forget, daily farming. Hapa tunaanza ukulima wa ng'ombe pole. Kwa hivyo ukiwa na compound yako ndogo, unalisha ng'ombe, unakuletea mihela. Kuna water storage tank, a small farmhouse here, na pia
chicken coop, unalisha kuku pia. Mbuzi za kisasa, kondoo, token goats in their pens. Kazi safi sana, umeona kuna kuku, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna kondoo hapa ndani ya the little farm in half an acre, and you make your millions right here on American TV. Tuko hapa kukuonyesha njia ya kumanage your small compound, your small farm, and you mint millions. You create a small farm out here, and you're able to keep your storage, your equipment here, and everything is gonna be all right. Moses Kenya, American TV, twende kazi, twende kazi, twende kazi. Remember to subscribe to our channels. This is American TV, Mashinani, Moses Kenya. God bless you all. Kazi safi ya mkulima number 2 pale. Miwa. Kuna machungwa, kuna dimu. Shamba dogo tu, unapata matunda ya aina zote. Kama vile umeona hapo awali, mahindi. These are orange trees and lemon. Sugarcane in this beautiful little farm at Mkulima number 2 in Meru KE. This is how you manage your small farms. A very beautiful green compound, well tended lawns. Unajionea vizuri sana pale. Nyasi, maua, miti. Landscaping, more sugarcane, more bananas. Yeah, this is American TV. Merudi tena? Yeah. Hii shamba nilikuambia iko na kadhalika. Ndio hiyo. Sasa kadhalika ndio hii. Hapa unaona kuna miti ya miraa. Hii ni miraa. Watu najua sana sana huko nyinyi mnakaaga. Huko Ngeto za Nairobi. Mji wangu miraa inakuaga miti. Tunafikiria miraa tunapanda tu kama sukuma, tunavuna, tunaleta. Sasa hii ndio miti ya miraa. Unaona hili shamba nilikuambia hakuna kitu haiko. Ndio. Umezunguka zunguka, unaona ile ni makandamia. In fact hii shamba iko na miti ya makandamia kama 40 saa hii. Over 40? Over 40 saa hii. Miti ya miraa saa hii niko na kama 80. Na niko na seedlings za miraa bando nitaendelea kuweka kwa hii shamba. Niko nazo zingine 100 pale, so at the end of the day nitakuwa na miraa seedlings 180. 180. And this shamba ni nusu eka. Nusu eka imeaccommodate almost everything. Everything. Sema everything basi. Everything. Almost everything. Yeah. Mandizi uliona? Mandizi niliona. India tunaitaka Kampala. Aha. Ile ingine mahali ulikuwa umesimama. Ile ni mandizi ya Kimeru. Huko tunaitaka Meruaru. Meruaru. Ndio. Aha. Unaona siku hizi sinikwambia nilikuwa nimeachilia hii mandizi kiasi kwa shamba. Nilikuwa nimeiachilia kwa jumla. At least rotuba ya shamba irudi kamili kidogo. Kwa sababu ilikuwa imeshaharibika. Shamba ilikuwa imeshaharibika kwa sababu ya ya madawa, nini hizi na chemicals. Sasa siku hizi tunataka kujaribu kufanya organic agriculture. Watu waache kukula madawa kwa sababu hizi magonjwa, unaona sijui kansa nini, zinatokana na hii madawa, unaona watu wakitumia sana kwa mashamba. Ndio unaona mahali kama hapa nimesimama. Usidhani hapa kujapandwa kwa sababu ya kitu kingine. Hapa ni mbolea imefunikwa chini, hapo ni mbolea natengeneza ndio nifanye organic agriculture. Okay. Hapa mahali nilikuwa wakati mmoja nimechomea makaa hapo. Kutoa makaa ikabaki shimo. Ubaki shimo nikachukua mbolea yenyewe ya kawaida. Nikachukua yale magugu tunatoa huko kwa shamba.
chenye tunatoa kwa mandizi nini yote nikaweka kadhalika hapo nikachanganya na na mbolea ya kawaida nimetoka kwa mbuzi na ng'ombe. So sasa hapo ni mbolea inachomeka. Within the next 3 months nitakuwa na change hiyo mbolea from hiyo shimo to another shimo. Ndio hii shimo niweka mbolea ingi? Ingine. Ingine. Sasa hapo kwani agriculture imekuwa sawa? Imekuwa sawa. Sasa nitatumia fertilizer. Nitaanza kutumia nini? Mbolea ya kulima. Sasa mandizi umeona? Sasa sasa nikujaribu kutoa zenye hazina kazi kwa sababu zingine zimemaliza lifespan yake. Okay. Mandizi ni ya lifespan ya miaka 8 kwa shamba. Ikimaliza miaka 8 inaanza kuzaa vitu kama hizi unaona inazaa mandizi ya tudogo. Hiki tunaenda wapi tudogo? Sasa hizi ni zenye zimemaliza lifespan yake. Hizi sasa saa hii ni kuanza kung'oa. Nataka mandizi ni kupanda ingine fresh. Fresh. Amesikia lifespan ya mandizi. Inaivia hata kwa miti? Niliona pale. Sasa kama hile wewe ukitoka huku, utapelekea wenzako kwa Amerucan TV wakakule. Hiyo nitakukatia nikuwekea kwa gari. Muende mkakule na watu wa Amerucan ndio wanasema ati huyu jamaa. Akia Mungu kuna kitu anafanya hata leo tumekula mandizi kutoka shamba yake. So, hapa ndio kwangu. Hii ndio shamba yangu. Kidogo hivyo mkulima namba 2. Lakini tunakula na tunakunywa kutoka kwa hii shamba. Hata kama tuko na kazi zingine. Hizo zingine ni haswa ya kujenga taifa. Kujenga taifa sasa. Otherwise mimi ni naitwa Eston Dereva. A professional agriculturalist and agricultural consultant. And the CEO Zebra Graphics. Interior and exterior designers, landscapers and agricultural consultants. Yep. Ukinitaka una search kwa Facebook Zebra Graphics. Utanipata ukienda kwa WhatsApp utanipata. Ukienda kwa Mount Kenya, Duracoat Experts, bando utanipata. Na at the same time, ukinitaka kwa simu, unanipigia namba, kawaida ni 0716-352567, 0734-598969, ama 0723-026-577. Hizo namba 3, nizangu, unaweza nipata. Moja, ni ya Zebra Graphics. Kabisa, hii inakuwaga ya Zebra Graphics, ndio M-Pesa line ya Zebra Graphics in case my clients wananilipa na M-Pesa, they use one of those 3 numbers here, 0723. Shukran sana mkulima namba 1. Yes. Wamesikia vizuri sana. Yeah. Wanaweza piga. Ebu advice hapo in 30 seconds. Naweza advice siku hizi. Kama ni upande wa ukulima, wacha tuache kutegemea kudhani ati lazima uwe na shamba ika 10, 15 ama 20 ndio uweze kupata chenye unahitaji kwa hilo shamba, upate yani pesa, upate vyakula. Hapana, kashamba hata kakiwa kadogo namna gani kanaweza kakakupatia chenye unataka. Ukulima siku hizi, naweza himiza wakulima sana sana siku hizi, wacha tuache ukulima wa madawa sana. Let us venture into organic agriculture, mahali hatutumii madawa, mahali hatutumii mafertilizer sana. Let us use the natural manure that you are given by God. Na tutumie hiyo knowledge kidogo tuko nayo hata kutengeneza kama yangu yenye nimefunikia hapa. Hapa hii ni mbolea iko hapo. So mumesikia vizuri, amekuambia tujaribu kutumia organic manure ili tuweze kufanya ukulima safi ambayo watu wataathiriwa na madawa ama chemicals. Tukimaliza, otherwise nasema shukran sana kwa Amerucan TV. Guys, subscribe hapo kwa Amerucan TV on Facebook, YouTube, Instagram, hata Twitter bando wako, na utapata mazuri na uondo wote wenye unapatikana kwa Amerucan TV. Otherwise, guys, tuonaneni round ingine. Thank you. Shukran sana. So that was one nice documentary here you have heard from the expert himself. Kuja hapa Amerucan TV, pick a subscription and God bless you. As you know now, you can do farming organically without having to use chemicals to enhance productivity. This is Moses Kenya, Amerucan TV Mashinani, Meru County, Kenya. God bless you.